sisi kama OKA tunataka kila Mkenya apate haki yake. Mkoa huu sisi ni asilimia 15 ya population ya taifa la Kenya. Lakini ukiangalia kwenye jeshi la Kenya, nyinyi hamuna asilimia 15 huko. Ukiangalia katika polisi, hamuna asilimia 15 huko. Ukiangalia kazi zote za serikali, hamuna asilimia 15 huko. Na hii mambo nasema ni mambo ya kikatiba. Sisi ni viongozi, tutatafuta mahali ya kukaa. Lakini haina maana kama mimi nitapata ukubwa ya kula mimi na bibi yangu, na wewe mwananchi mtoto yako anaumia nyumbani kwa sababu anadhulumiwa, hapati haki yake. Jamii ya Wakamba ni 10%, kila kitu katika taifa la Kenya wako na 10%. Mnaelewa? Hapo sawa. Kama jamii ya Wakikuyu ni 17%, tuhakikishe kila kitu katika serikali wana hiyo 17%. Hapo sawa. Tunaelewana? Sio wakubwa peke yake. Tuna vijana huko nyumbani wanaumia. Tunajua uchumi imedhorora. Na sisi OKA tunataka kila mtu apande gari, tuunde Kenya ambayo ni ya kila mtu. Tunaelewana? Sisi kama OKA tunataka kila Mkenya apate haki yake. Mkoa huu sisi ni asilimia 15 ya population ya taifa la Kenya. Lakini ukiangalia kwenye jeshi la Kenya, nyinyi hamuna asilimia 15 huko. Ukiangalia katika polisi, hamuna asilimia 15 huko. Ukiangalia kazi zote za serikali, hamuna asilimia 15 huko. Na hii mambo nasema ni mambo ya kikatiba. Sisi ni viongozi, tutatafuta mahali ya kukaa. Lakini haina maana kama mimi nitapata ukubwa ya kula mimi na bibi yangu, na wewe mwananchi mtoto yako anaumia nyumbani kwa sababu anadhulumiwa, hapati haki yake. Oya.